down in order that, so to say, God may see him as well and fill him with his grace in order that he may guide the people of Embu, the church in Embu, to get to greener pastures, to find their way every day closer to God. Beginning of this Eucharist, as we enter in communion with Christ himself, who gives his body and blood for us in order that we would give our body and blood for him. At the beginning of this Eucharist, we want to acknowledge our egoism, our lack of dedication and commitment, our lack of faith, our lack of love, and we ask the Lord for pardon and strength. Ndugu zangu tukiri dhambi zetu ili tupate kustoarisha kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namunga mia Mungu Mwenyezi. Nani ndugu zangu kwani nimekosa mno kwa mawazo. Nimekosa sana. Hiyo maana na Mungu Maria mwenye heri. Bikira daima. Malaika na watakatifu wote. Nani ndugu zangu niombaeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen. Tunakuabudu, tunakutukuza.